jua mbona umeingia kwa issue kundi mentality. Kwa sababu there was a time nilikuwa kwa dentist, nikamwambia habari biashara iko aje, akaniambia mimi sifanyi biashara, I practice dentistry, which means if I didn't make money out of it, mm-hmm. I would still do it. Wow. Unaelewa? Mm. So focus imeshift, and that's the biggest problem. Why are we doing what we are doing? When we were starting out, hakukuwa hiyo do. Wacha saa hii, saa hii naweza ingia niseme kuna kakitu, wacha nione vile kutaenda. Haikuwa. Hata kina nevzenye tunaangalia kina mozi. Hawakuwa na nothing. Which means, tulikuwa driven by passion. Kama una drive you by passion, utalast. Kama una drive you by hiyo chapa ambayo unakibiza ya raka raka, kita kuponyoka. So, watu wanaingia for different reasons. Na that's why wengine wako mpaka saa hii, masimasika can take a 4-year break and still come back with a hit. Mwingine ametoa ngoma 42. Bado zile. Hakuna hata moja inachezwa. Unaelewa? So jua tu, jua calling yako na jua direction yako.